ni kaunti ya maana sana kwa sababu iko na nafasi kubwa sana katika uchumi wetu, hasa uchumi samawati. Hapa ndio tuko na the second port na tuko na a lot of resource katika bahari. Na hii kaunti ya Lamu ni kaunti ya kila mtu. Kwa hivyo sisi tukipata amani hapa, na gavana na senator ni mshukuru kwa kuweka watu pamoja. Sisi zote ni wa Kenya, tuunganishe watu wetu, waongee lugha moja, wapendane, wafanye kazi pamoja, ndio maendeleo yetu iweze kuenea na tuweze kushughulikia hali ya maisha ya watu wetu. So governor and your team, I want to encourage you to continue building cohesion, putting people together so that watu waishi kwa amani. Tumekuwa na challenges ya kiusalama ambaye pale katika ikulu ya rais, rais wetu William Ruto, nikiwa pale tukiwa na yetu liwalika hao viongozi wote, governor, senator, women rep, the two members of parliament, all members of the county assembly, na maofisa wetu wa usalama, tukakuwa na kikao cha faraga mambo ya usalama katika kaunti hii. Na mimi nafurahi sana ya kwamba tulipofanya huo mkutano tumekuwa na hali ya amani katika kaunti hii ya Lamu, na tunataka tuendelee namna hiyo. Maofisa wetu wa usalama, county commissioner and your team plus ile multi agency team ambayo iko katika hii kaunti, mimi nataka kutolea nyinyi kofia kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya ya kuweka amani na kupambana na magaidi. Na mheshimiwa Shakira, usijali, unajua sasa hao maofisa wa usalama tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Unajua sasa kila kazi iko na binu yake. Si ndio? The crimes in Lamu are complicated. You are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives. Those sniffer dogs unalamika juu yake. Dio iko na utaalamu katika dunia nzima ya kunusa na kujua. Na uzuri ya hiyo umbwa uwezi pea hongo. Si ndio? Uwezi pea hongo. So hata sisi pahali rais hako, pahali mimi niko, hizo zinatumika. It is the only method so far in the world to detect explosives so that they are not a danger to society. So hapo mtuvumilie kidogo. Si ndio? Mungetaka officers wetu wapewe nafasi wafanye kazi yao? Yeah, tunataka officers wetu wapatie nafasi. Kwa sababu hii kazi ni ngumu. Anything to do with the crime of terror sio kitu rahisi. Na ndio tumeweka kambi ya jeshi hapa, tumeweka maofisa ya kila aina. Serikali inatumia pesa mingi sana katika kaunti ya Lamu because of the threat of terrorism. So dadangu, just allow us for now. Tukiendelea mbele, labda kutapatikana binu zingine ya kudetect explosives. Kwa hivyo ni hiyo tu, kwa sababu ni vile mambo iko. You know, sasa una deal na hali vile hii. Sasa hakuna njia ingine. Because tukituma binadamu pale watahongwa. Si ndio? Tena binadamu ana ile mapua ya kunusa explosives. Anajua mambo ya ugali, mambo ya chapati, mambo ya kaimati. Kimwambia anusa explosives ama madawa ya kulevya hawezi. Mungu amepea hiyo kipawa hizo maumbwa zetu. Sasa tutakaa nazo tu vile ziko. Niseme mambo ya barabara, senator umeongea ukiwa na ukali sana. Usikasirike ndugu yangu, mambo imekuwa ngumu. Uchumi tulipata umesoroteka. Tunauda pole pole. Rais anang'ang'ana pole pole. Tukipata kidogo tunaendelea. Tukipata kidogo. In the fullness of time itakuja kufanyika. So tutulie kidogo, tutaweza kufanya. Ile ya mashule na sema ni ya masoke, hiyo ile CDF. Iko pesa mingi sana siku hizi. Na huyu stela na kuwa. The allocation of the national government CDF imeongezwa to a very large extent.
so that we can back amount. Progressively, we should be able to address that problem. You guys are Mambo ya stima, pia, tunaendelea, tunapole. You are the game where you love this. Hapo kwa captain, you are the mambo ya sola. Na hizi mirandi itaendelea vile inapangwa pole pole. Kwa hivyo mimi niseme, nimeshukuru sana. Watu ya Mpeketoni. Nyumba itumwe woko? Adwa nyumba itumwe woko? Mwe woko? Mwikare woko na dhayo, neguo? Na muikaranie wega na adwa yake. Na governor ni atutwara wega ithe tiguo. Muikare mwendanite, muikare mukiaranagiria na mwendane. Kahinda ni dikinya njoke twarie cia muci, niguo. Niguo. Tukuria tongoria ituothe twendane. Tondu andu medaine niguo ngai endaga. Kei twendane, kei tuikare tukiaranagiria. Kei tuikare tukiroraga rucio rwitu. Na nikio ndamwirire maundu manyuma tingihitana na riria kurari na thira ni muronire hatuira tuoire na nikwega. Na mimi nasihi watu wote waendelee kuishi kwa amani. Na wote wapendane. Hapa Lamu ndio kwetu kwa kila mtu. Hakuna mtu wako na boma ingine. All those who are here, this is your home. Let's live with everybody, irrespective of this or that community. We are one people, one country. It is good for us to live in unity and peace and harmony, because that is what we must do all the time. Askofu, tumeshukuru sana. Nataka kwa diamba hawa na siyasa wote ni kuombe msamaha. Wameongea mambo mingi na ingine wakapeleka juu sana. Kinao najua hii wanasiasa, wakiona watu wamekaa, na waona hii microphone, sijui what happens kwa kichwa. Sasa, na pia ni watu wetu. Tutakaa nao vile wa? Sindio? We just stay with them the way they are. Bishop, I want to apologize on their behalf that they have taken too long and probably even raised issues outside what we had come to do. But that's the nature of our leaders. We live with them the way they are, because that's their job. Hawa kazi yao ni kuongea. Na wanalipwa mshahara. Sasa wakipata wananchi na microphone, lazima wafanye nini? Waongee. Sasa tutakaa nao vile tu wako, kwa sababu hatuna njia nyingine. That is the way to live with them. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Lakini nataka on behalf of the president and the government to assure the people of Lamu, mambo ya usalama tumeweka kipawa mbele. Na hatuwezi kubali hata siku moja kulegeza kamba hata dakika moja. Lazima wananchi wa Lamu walindwe kwa hali na mali. Na ndio serikali imeweka rasibari mingi sana hapa na maofisa wengi sana hapa kuhakikisha ya kwamba watu wa Lamu wanapata amani, na kila mtu anapata nafasi kufanya kazi yake, na kila mtu anaishi bila wasiwasi. That is a commitment that we give as an administration. The president, myself, and the rest of us in government are committed to make sure that the people of Lamu County live in peace and there is security for everybody. Ndio kila mtu aweze kufanya kazi yake. Tukipata nafasi, tutakuja kujenga makanisa, tutakuja kujenga msikiti, will be coming so that watu ya Lamu pia tutembee pamoja. Tumekubaliana? Kwa hivyo yangu ni hayo tu, ni kushukuru wale wote wamefika, kumuaga huyu ndugu wetu, Mama Stella, pole, we are there for you. If there is anything, Governor is here. Governor, take care of this lady and the family, their young children. Musiwaachilie kama county. Because bwanake alikuwa anafanya kazi kwa county. Itakuwa si kitu nzuri kama hao watoto watakuja kuumia. Let us take care of those young children. Because hiyo ni kitu ya muhimu sana. Na kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Asanteni sana. Tunapojitayarisha kuletewa neno
na askofu wa Anglican Church Diocese of Malindi, wimbo kumtegemea Mokozi. Jina langu mimi ni Venerable Canon Philip Muiga Mbuthia, Archdeacon wa Anglican Church Diocese of Nairobi, nikiwa pale Pumwani Archdeacon Lee, Nairobi. Mzaliwa wa hapa, Mbeketoni. Asante sana, Deputy President, for the good message that you have brought, the message of peace and the message of unity. So I come, Jesus.